Luanga Ongwae, chairman wa Kenya Kwanza Kisi County. Kwa niaba ya waheshimiwa wote wa Kenya Kwanza Kisi County, tumeamua kwamba hiyo nyumba ambayo ni ya Kenya Kwanza na UDA haikaliki. Kwa nini? Haya mambo tumeambiwa kwamba kuna bottom up. Sisi ndio tuko chini. Hatujawahi ona tukishughulikiwa kama viongozi kutoka chini ndio tupandishe chuo vile wanasema kwamba bottoms up. Mwenzetu huyo ambaye tulikuwa tunapigania awe governor ambao ni machogo. Machogo ana upaguzi wa kibinafsi. Machogo ameenda katika UDA akasema pale. Amesahau kwamba kuna nyumba zingine 3, 4, 5 ambazo zina form nyumba inaitwa Kenya Kwanza Kisii County. Kwa hivyo tumeangalia sana kwa haki, tumeona Simba Arati anatosha kuwa kiongozi governor wa Kisii County. Ndipo tumeamua leo siku hii sisi wote Kisii County tumekuja katika Azimio kumpigania Simba Arati awe governor. Na kwanza Simba Arati ni kijana chipukizi, ni kijana ambaye amefanya maendeleo Nairobi miaka 10, amekuwa kiongozi miaka 15, ana ujuzi ya kutosha ambapo atarekebisha yale yote mabaya yametendwa na yule ambaye alitoka anayeitwa nani, Ongwae, aende nyumbani vizuri polepole, apumzike na machogu wake na Oyongo, wote hao waachie Simba Arati kazi, afanye tukiwa pale tukimsaidia kama viongozi wa Kisii County.